watu 11 wamehadaiwa kima cha shilingi milioni 2 mtandaoni katika kaunti ya Migori. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Maku Wanjala, mmoja wa waliotapeliwa alipoteza shilingi 900,000 huku wa pili akilaghaiwa shilingi 230,000. Wanjala anasema watu hao walidhani wamenunua chakula cha samaki kilichokuwa kimepakiwa kwenye mikebe, ila wakagundua baadaye kuwa ni maharagwe. Polisi wameimarisha msako wa matapeli hao huku ikiarifiwa kuwa wengi wa wanaolaghaiwa ni wanawake. Right now niko na 11 cases hapo kwa ofisi, watu wameibiwa. Na mtu anapigiwa simu anaelezwa tunakutengenezea namba ya huduma. Tuma namba yako ya kitambulisho. Ukipeana namba ya kitambulisho ana swipe hiyo line yako na anakopa mshwari M-Pesa kwa bank kama huko na withdraw pesa yote, alafu wakati unakimbia unakuta pesa imeenda. So don't be, usipeane namba yako ya kitambulisho kwa mtu yeyote. Maharagu sijui kama siwezi peleka mahali popote, katoni mbili ziko kwa polisi. Hii ni ile nilikuwa na nataka nilete kwa media. Siwezi tumia kwa sababu sijui pengine waliweka sumu.